kaunti za Nairobi, Mombasa na Nyeri zinaongoza kwenye orodha ya maafisa wa polisi wanaotekeleza mauaji ya kiholela. Asilimia 60 ya vifo hivi, matokeo yake upasuaji huwa sio ya uhakika. Haya ni kulingana na takwimu za mashirika ya kutetea haki za kibinadamu zilizoweza kuwakilishwa mbele ya kamati ya seneti kuhusu sheria. Wakielezea masaibu wanayopitia wateja wao mbele ya kamati ya bunge la seneti kuhusu haki na sheria, viongozi wa mashirika ya kutetea haki za binadamu ya Amnesty International, Haki Afrika, miongoni mwa mengine, wanasema mauaji ya kiholela na kikatili yameongezeka kwa asilimia 48 katika mwaka 2019. In every slum we have in this country, we have a killer cop or we have killer cops whose work is to arrest young men, and they are all the cases or most of the cases they'll be responsible. And one name has been mentioned here, the name of Rashid, who works around Pangani, Isili, Madare. Kadhalika, imebainika kuwa vituo vya polisi vya Huruma, Nyeri, Kamkunji, Dandora, miongoni mwa vituo vingine, vinaongoza kwa mauaji hayo ya kikatili kutoka kwa maafisa wa polisi. Very rampant on issues of extrajudicial killings. Dandora Police Station, Huruma Police Station, Pangani Police Station, Kariobangi Police Station, Mukuru Kwajenga Police Station, and Kamukunji police stations. And all these police stations, they are known killer cops who operate there and who are known to kill young people. Zungumza kwa niaba ya mashirika ya kijamii, Happy Olal alielezea kamati hiyo chini ya mwenyekiti wake, Senator Samson Cherargei, kuwa hata baada ya mauaji hayo, jamii za waadhiriwa hutakiwa kulipia 3,000 kila risasi iliyotumika na pia upasuaji, akiomba kamati hiyo kutafuta suluhu ya haraka. Some are forced to pay for the bullets. Like, they can say 7 bullets were used, 3,000 per bullet. Families are forced to pay for these bullets. Nalo shirika la Haki Afrika na lile la Independent Media Legal Unit kupitia wakilishi wake Hussein Alid na Peter Kiama wanasema kuwa tayari wamenakili visa 1,310 ambavyo ni vya mauaji ya kikatili na kupotea kwa baadhi ya washukiwa katika kipindi cha mwaka 2015 na mwaka 2019. And for us it's not just the killing, but it's the manner in which it is done. These 4 bodies had serious torture marks. They had strangulation indicating the use of wires. They had clothes stuffed inside their mouths, pieces of clothes, and their mouths were covered with plastic bands indicating, you know, the use of very serious forms of torture. Kwa upande wake mwenyekiti wa IPOA Ann Makori amekiri vifo vingi kunakiliwa katika vituo vya polisi, akisema tayari wamenakili visa 210 vya mauaji ya kikatili kutoka kwa polisi katika kipindi cha miezi 15 iliyopita. Non-operationalization of the National Coroner Service Act 2017 and the Prevention of Torture Act. This is critical. If there is anything this committee can do to ensure operationalization of those 2 acts, it would go a long way so that what happens in prisons and other holding facilities and as people interact with the police can be brought under the purview of the law. But also to see at least in every county an office for the IPOA, so that you don't need somebody all the way from Mombasa, from Kisumu, from Busia to come all the way to Nairobi to report. And also it will also ensure that our police officers are careful, since they know that you are at least around the corner, so that you don't need to do specific but what we want to encourage you, the little resources you have, to whoever much is given, much is expected. So even as we push for much of resources, we shall also demand a higher returns on your part. Nikiripotia TV 47, jina langu ni Elizabeth Mutiko.